maternal mortality ratio. Hata kama imekunja chini kutoka 488 hapo miaka tano iliyopita, bado iko kina mama wengi wanakufa wakizaa. Karibu 3,000, 3,500 hivi. Na hao ni watu wengi wanakufa wakifanya, you know, normal function. Shida ingine tuko nayo, sio shida such, Kenya tumeendelea mbele sana na kureduce vifo za watoto. Ya lakini bado watoto wanakufa kutokana na preventive causes kama diarrhea, kama measles. Wasichana kuwa wanadungwa mimba mapema kabla hawajakoma. Kwa hivyo hiyo inaongeza idadi ya watu, na kuongeza idadi ya watu katika umri huo, huyu mama huwa ana enough energy, ana hata kumtunza huyu mtoto hawezi. Kwa hivyo itaendelea, pengine itaanza kufanya watoto wengi wawe wanaaga dunia kwa sababu mama zao ni wa miaka 14 ama 15.